yokuchamire chingalinda yange mfakulu wangu gavana mimi mtu hata nitoa kwa ikuwa ni kwa shimo nitaingia na watu wangu wote mimi sifuatangi mtu kwa sababu ya kupewa pesa ninafuata kwa sababu ya maendeleo ninakupimira na kupima na uraya olimo maendeleo mimi kazi yangu gavana kwa nini unasifu hiyo hospitali sifuatangi contractor kazi yangu ni oversight akifanya kazi mbaya niko kwani niposa hili vitu yote inakuwa mzuri nataka nishukuru staff yenye uliweka muni ninawaomba msamaha usiku na mchana chief hata sijakuwa nikiona ni saa 12 mimi nakupigia simu you have been picking MOH na director na wengine wote mpaka jana tumepata daktari Titus amekuja hapa usiku stima ikaingia maji iko hapa stima iko ndani kila kitu iko kalinzile mbara amenyalo kutia wangu hivyo ndano katana tukaleo kama na hiyo ndio vitu mimi ninataka na uko na mipangilio mzuri yenye mimi siwezi ongelea hapa maji umelipa contract milioni 5 hapa mtao tayari hiyo maji ninajua watu wangu watafaidika. It has never been the same thing for another governor. Usiku na mcha, na mcha. Nibana vero mundi ya kari ire chisok. Manalo mundo mwini. Kumungu nuna.